dunia, dunia, dunia inapita dunia, dunia na mambo yake, dunia inapita. Kilio, kilio, kilio itakuwa kilio, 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 kuwalio mkana Yesu. Dunia, dunia, dunia inapita dunia, dunia na mambo yake, dunia inapita. Kilio, kilio, kilio itakuwa kilio, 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 kuwalio mkana Yesu. Upendo wa wengi utapoa, watu watajipenda wenye, watu watapenda pesa, na hayo yanatokea. Baba kula witi mtoto, ndo watajisia moja. Mama kutembea nusu uchi, dunia inakwenda wapi? Oh, naiona Sodoma, naiona Gomola. Sodoma na Gomola ziteketezwa kwa moto. Naiona Sodoma sasa, naiona Gomola sasa. Sodoma na Gomola zitateketea kwa moto. Dhambi zilizofanyika kwenye miji ile, ndo dhambi zinazotendeka sasa. Matendo yaliyotendeka kwenye miji ile, ndo matendo yanayotendeka sasa. Tuombe toba, tuombe toba, tuombe toba, Mungu akailia sila yake. Dunia, dunia, dunia inapita, dunia inapita, dunia inapita, dunia inapita. Oh, kilio itakuwa kilio, kilio, kilio. Kuwa mwokozi wa maisha yao, kilio. Ole wako mwanadamu, unakwenda na utandawazi, umemwacha Mungu. Ole wako ndugu ya, hasira ya Mungu ni nani anaweza kuisimamisha? Hasira ya Mungu ni nani anaweza kuishusha? Nikisoma katika kitabu kitakatifu Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 14, maandiko yananiambia, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Hakika Mungu ni mtakatifu, na Mungu huyasikia maombi ya wenye haki. Mungu husikia maombi ya wenye haki waliojishusha na kujinyenyekesha na kuziacha njia zao mbaya. Badilika ndugu yangu, dunia iko mwishoni, tuache tabia zetu mbaya ili Mungu atusamehe. Tutazame tulipo, ni heli tugeuke mapema tusije tukahukumiwa. Oh, haleluya! Najisikia laa nikiwa ndani ya Yesu. Dunia na mambo yake, oh, dunia hii, dunia, oh, kilio, wasiompenda Yesu, eh.